Kaka Mwami, na ombi langu moja. Sisi kama vijana mkoa wa Kagera, na mimi kwa nafasi yangu kama mjumbe wa baraza, lakini na mwenyekiti atakuja kuwasilisha. Tunaomba wizara zetu za serikali, zile ambazo zinajua kwamba vijana wanajihusisha direct, na maanisha kama wizara ya kilimo imejua kwamba vijana wana participate direct, basi waweze kuiga mfano wa wizara ya kilimo, tuweze kuona tunatengenezaje policy kwa ajili ya vijana, sio kuwawezesha ama kuwawekea mitaala vijana. Tuwaongeze kama wizara ya kilimo ilivyofanya. Tumefurahi kama bajeti inayokuja, mfano wizara ya uvuvi inafanya fish farming, tuna Lake Victoria, kuna kutoka hapa chuo cha kilimo Maruku. Ni mimi mtangazaji wako wa Meka TV, Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.